Wakati nikiwa mgeni eh, katika safu ya wanahabari nilikaa nikisoma habari katika radio ATG radio kwa muda mrefu miezi miaka miwili sikuwa natoka nje. Wakati mmoja nikaamua nataka kufanya siasa, maana nimefuatilia masuala ya siasa zaidi, nikajipeleka bungeni, wakanizuilia, wakanifungua, baadaye wakanifungulia wale walinzi nikawaambia mimi ni mwanahabari, huenda jina langu halijulikani lakini nitaingia. Kuna mmoja alinaamini akaniruhusu bila kunijua. Akaniambia watu vaa hivi, ufanye hivi hivi. Ukiwa bungeni. Yes, kuna wakati huo mjadala umekuepo, mavazi hasa hasa maripota wa kike mlileta shida sana. Zaidi zaidi. Na sio sisi maripota, hata speaker mwenyewe alikuwa na shida zaidi. Na wanasiasa wenyewe. Na wanasiasa wenyewe mpaka akaweka sheria dhabiti. Wengine wanakuja na vitenge nini. Akakataa hilo. Wakati niliingia kule, I will never forget. Na ninataka nimshukuru zaidi ambaye alikuwa speaker wa bunge hilo, Muturi, Justin Muturi, na pia clerk wa bunge hilo. Nyakati nyingi clerk angeniita akanambia, anaitwa Sialai, Michael Sialai, saa hizi anawakilisha, ni ambassador I think Namibia, kweli. Akaniambia, Liz, najua wewe ni mdogo zaidi, nilikuwa umri kidogo sana, mdogo sana. Akanieleza umeingia katika shamba la wanyama. Na hapa ndani fisi ndo wengi. Fisi ndo wengi. Maana ameyaona. Ameyaona. Aliniambia nimekuwa katika bunge hili kwa miaka mingi zaidi. Ni wewe utaamua utakalo. Na ninajua kila mtu wants to have a fair share of you. Ni wewe utaamua. Alikuwa ninafanya kazi Muturi, nakumbuka na yeye aliniambia wewe ni mdogo sana, umekuja kusoma. Wakati mmoja utakuwa umeelewa. Nilikuwa nacheka naye juzi akiondoka. Kaniambia natoka hapa nikiwa najua umesoma. Justin Turi huyo wakati anaondoka. Kaniambia ninajua and I have seen your growth. Nimekuona ukikua. Nakumbuka nikikwenda katika mikutano ya wanahabari na speaker na wengineo, na sikujua niulize hata swali lipi. Maana walio pale ni magwiji, wanauliza maswali ambayo yanawiana na bunge. Mimi ndo mgeni. Mwaka mmoja huwa nasema niliketi bunge bila kujua ni kamati uraniwa namna gani. Ni pasi na ukuelewa, lakini Mungu alinipa nafasi na pia walinipa nafasi, wakanivumilia na nikasoma. Kwa wale ambao ni wachanga, it is a process. It is a process. Hakuna kitu ambacho kizuri huja kwa wakati mmoja kikajipata tu. Lazima ukiunde. Wakati ulipoambiwa hiyo kauli kwamba umeingia katika msitu wa fisi, shamba la wanyama, na fisi ndio wengi. Je, ulithibitisha kwamba fisi ni wengi kweli? Sikutaka kuthibitisha. Lakini uliona? Watu ni watu tu. Wanawake na wanaume. Na kwamba ama fisi wanaozungumziwa si bungeni tu. Kokote kule. Mahali. Lakini kule ndio makao makuu. Nadhani ilikuwa kwa mujibu wa hiyo kauli uliopewa. Yaani alikuwa anakutahadharisha kwamba mpabaya sana, sio? Kweli. Alinieleza kwa mtu ambaye ni mchanga kama wewe. Aliona. Mwenye ana uzoefu zaidi kama wewe, uenda ukapotelea hapa katikati. Kwa kuwa unataka maisha bora zaidi. Kumbuka kule kuna watu ambao tayari wana mishahara minono, wana marupurupu. Wewe umekuja hapa kutoka radio ndogo zaidi, na mwenda ukataka kuishi yale maisha. Watakuahidi kukupeleka radio kubwa. Watakuahidi. Atakuanzishia kituo chako. Lakini focus. Kama alivyosema Paulo katika Biblia, my aim ni kuhakikisha kwamba ninafikia lengo langu.